ukiangalia serikali yetu imeweza kuajiri watu 126 katika community health promoters ambao wanajaribu kuandikisha wale ambao wako na chronic diseases, wale ambao wako na ugonjwa ambayo kama ya sukari na hizo vitu kama hizo, na tayari wako na ripoti ambayo watu kama milioni 4.1 wako na ugonjwa ya sukari, watu milioni 2.4 wako na ugonjwa ya hypertension. Kwa hivyo serikali tayari iko na hiyo data katika digital health digital standards. Kwa hivyo ukiangalia hata kama tuko na matatizo katika kufanikisha hii ahadi ya afya, utaona kwamba tayari madaktari wote na manases na Ministry of Health wamekuja pamoja, na tayari at least kuna improvement. Watu wameanza kuona kwamba wanaweza pata huduma katika afya katika hospitali zao, na pia serikali imeweza kujenga level 4 hospitals kama ile ya Nyeri na Rumoru, kuna Mathioya, kuna Ugenya, kuna Keroka, kuna level 5 and 6 kama Mama Kenyatta Hospital na hizo zingine. Kwa hivyo at least kuna mpango ambayo serikali at least imejaribu kufanya, na ukiangalia hii ripoti wamepatia serikali 3%. Alafu ukiangalia kwa failure wanasema kwamba ati serikali imefail 8%. Naweza kubaliana nao kidogo, kwa sababu unajua bado tuko na hatua kubwa sana. Lazima tuhakikishe kwamba watu wote wamejisajili na wanaweza kulipa hiyo pesa na wapate huduma ambayo inatakana kulingana na mpango ya serikali. Bwana Agwanda, kulingana na takwimu hizo ambazo zimetolewa na shirika la utafiti la TIFA, maoni yako ni gani haswa tunapoangazia mwaka 2022 na hata awali, wakati ambapo serikali hii ilipania kuingia uongozini, ahadi ambazo zilikuwa zinatolewa, muhimu zaidi ikiwa ni swala la uchumi, muhimu zaidi ikiwa ni swala la afya na swala la elimu. Hadi kufikia sasa bado kuna vitu ambavyo hatujafanikisha. Ni swala la uongozi ndilo donda sugu, au ni kipi haswa kinachotukula kama taifa? Umejua, nikiangalia hii utafiti, mimi mwenyewe ni mtafiti, lakini naona kwamba wamejaribu kupata hali ambao watu wanafikiria kwamba serikali wametimia hasa kwa kazi yao. Lakini tukiangalia uchumi, hasa uchumi inaendelea, lakini mahali serikali hawataka kutuambia ukweli ni kwa nini watu ambao wako mjini, watu ambao wanatembea wanasema hawana pesa. Tunaweza kuwa na utafiti nzuri sana na tuwe na ripoti nzuri sana, lakini ukitembea usikie watu wanasema nini hapa street, watakwambia hakuna pesa. Pesa haiko kwa circulation. Inamaanisha sasa ile pesa haiko kwa circulation, hata serikali kupata hiyo pesa inakuwa ngumu kidogo, kwa sababu ikiwa inakuwa kwa circulation lazima kila mtu aipate, mpaka mama mboga. Nasema hivi kwa sababu Uhuru Kenyatta aliacha pending bill kama ilikuwa 690 billion. Sasa hii pending bill inamaanisha yale deni ambao hawajalipa wakazi wa tenders ni 1.1 trillion. Inamaanisha karibu imekuwa karibu double. Hakuna plani ama ile harakati ambayo imewekwa ili hao watu walipwe. Serikali wamejaribu kidogo wakisema kwamba tunatoa pesa, tumeona CRB wakisema kwamba tunatoa pesa ili watu wa county walipe wenye contractors. Lakini pesa ikienda, nimeona Dr. Nyakango akisema kwamba pesa ikienda kwa county ili ilipe pending bills, wale magavana wanachukua pesa wanaitumia mahali haifai. Unanielewa? Sasa hakuna ile harakati ya kufuata na kujua kwamba hii pesa deni ambao watu wa kandarasi wanafaa kulipwa imelipwa ama aje. Magavana sasa wamekuwa kingi hao wenyewe, na hao ndio wanafanya nini? Wanapotoza wale watu pesa yao. Nimeona kama counties wengi wanasema hawajalipwa pesa yao. Unaona? Afya, hatujafanya vizuri ya afya.
Na tena naona TIFA wamewasaidia sana serikali hasa. Kwa sababu mimi mwenyewe niko na mtoto, angefaa atolewe tu tonsils. Mtu ananiambia, SHA inafanya. Hiyo approval haijafanywa, mwezi mmoja imeenda. Utoa tu tonsil. NHIF hiyo ingekuwa the same day inafanywa na inafanywa. Sasa ni kama hii SHA pia ni kama kuna sehemu zingine inafanya, sehemu zingine haifanyi. Unaona, Wakenya wanataka kama umetoa kitu ya afya yenye inafaa kusaidia watu wote hapa nchini, hakuna yenye mtu yenye ako Msambweni na mwenye ako Nairobi, watu wanafaa kudumiwa kwa usawa. Unanielewa? Maneno ya elimu haijakuwa nzuri sana. Tumeona chenye inafanyika University of Nairobi, councils wote wametolewa, wamepelekwa nyumbani, wafanyikazi. Sasa umejua University of Nairobi sasa inaenda kwenda chini kabisa. Walikuwa wanataka kutafuta mwenye anakuwa DVC na huyo Vice Chancellor, na hiyo harakati ya kutafuta mtu imeharibiwa tayari. Na unaona kama watu wanatoka wanasema kwamba hatuna pesa ya mtihani. Nchi gani ambao watu wanaweza kuwa wanaenda shule alafu mtu anasema hakuna pesa ya mtihani? Na saa zingine tunasoma haya maneno kwa gazeti na tunasema hizo ni upuzi. Niliona parliament wakidiscuss, hata wenye education department, committee wanasema na hii kitu mbona ilitolewa? Yenyewe nani alitoa? Ni hata hao wenyewe wanashangaa. Hao ni watoto wetu. Wakiwa wawe private school ama wawe government school, wana haki ya kufanya mtihani, kwa sababu watoto wetu hatuwapatii tu education ama mafunzo ya hapa nchini. Wengi wao hata wengine wakimaliza form 4 ama wamaliza high school wanaenda ng'ambo, na kuna standards zenye unaangalia. Lazima ufanye mtihani, lazima uwe na transcript na vitu kama hizo. Elimu wajafanya mzuri sana. Tumeona kwamba mashule mengi hawana madarasa. Ulisikia kama President Ruto juzi tu akikuwa anasema nitatoa pesa ili nijenge madarasa mimi mwenyewe, pesa yangu mwenyewe. Unaona, amefikia mahali anasema yenyewe ni kama serikali haina pesa yenye inaweza kujenga madarasa nchini. Labda nitoe pesa yangu kwa mfuko tujaribu kutatua hii maneno. Yeye pia anaiona ni kama sio nzuri sana. Hatuwezi kuwa na nchi ambao health iko na problem ama iko na shida, education iko na shida, na hasa uchumi iko na shida, lakini tunasema na swali lenye nataka kukuuliza tu ni hii, sio kuwakosea serikali sana. Mbona tunataka kulipa madeni za hawa nje sana, na Wakenya ambao wanadhulumiwa kila mara na tunachukua taxes kwao, hatutaki kuwalipa hii pending? Naam, ni swali ambalo tutakuwa tunamruhusu Omulo ajibu baada ya mapumziko haya mafupi. Shikilia papo hapo. Umetaja pia swala zima la elimu na fedha za mitihani. Hilo nadhani mapema wiki hii katika kikao cha bunge liliweza kusuluhishwa, lakini maswali yalikuwa yameibuka hata zaidi. Iweje kwamba tunajua mitihani ipo lakini fedha hazijatengwa? Yote tutakuwa tunajadili baada ya mapumziko haya mafupi. Mtazamaji, studioni yupo mtaalamu wa uongozi Michael Agwanda na mkurugenzi wa ugatuzi UDA Omulo Junior, tukizidi kuangazia utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza. Unaweza kusema nasi pia ukatueleza hisia zako ni zipi hadi kufikia sasa, ukiangalia masuala ya uchumi, elimu, afya na hata kilimo, tukilinganisha na ahadi zilizotolewa hapo awali. Tunapunga unyonyo kidogo, lakini usiende mbali, salia papo hapo. Tukirejea tunarejea na mengi zaidi. Hey kids and families, get ready for the most fun-packed show around, Kids on the Block. Join us for awesome music, magical storytime adventures, and super cool arts and crafts. Plus, we pop tasty treats in our cooking corner. Learn, laugh, and create with us. Kids on the Block, where every day is a brand new adventure. Don't miss it. Rise and shine with the ultimate morning power play from Monday to Friday, 6 a.m. to 8 a.m. Join Fred Indemuli. Time for us to take a look at the headlines this morning as he takes you straight to the heart of the nation on Morning Cafe.
From breaking down political intrigues to unpacking the stories shaping our country, this is where tough questions meet hard truths. The president says he has cancelled, then they say, Igwe. Stay ahead, stay informed, and stay connected. It's your go-to morning fix on politics, policy, and the pulse of the nation. Raila Odinga has put Kenya's interests first for many times. The State of the Nation with Fred Indimuli, Monday to Friday, 6 a.m. to 8 a.m. only on TV 47. Your morning, your nation, your voice. Business opportunities are like buses. There's always another one coming. Richard Branson. No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrach Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. only on TV 47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV 47 Fitness with Coach Shadrach only on TV 47. Hey kids and families, get ready for the most fun-packed show around, Kids on the Block. Join us for awesome music, magical storytime adventures, and super cool arts and crafts. Plus, we pop tasty treats in our cooking corner. Learn, laugh, and create with us. Kids on the Block, where every day is a brand new adventure. Don't miss it. Rise and shine with the ultimate morning power play from Monday to Friday, 6 a.m. to 8 a.m. Join Fred Indimuli Time for us to take a look at the headlines this morning. as he takes you straight to the heart of the nation on Morning Cafe. From breaking down political intrigues to unpacking the stories shaping our country, this is where tough questions meet hard truths. The president says he has cancelled, then they say, Igwe. Stay ahead, stay informed, and stay connected. It's your go-to morning fix on politics, policy, and the pulse of the nation. Raila Odinga has put Kenya's interests first for many times. The State of the Nation with Fred Indimuli, Monday to Friday, 6 a.m. to 8 a.m. only on TV 47. Your morning, your nation, your voice. Business opportunities are like buses. There's always another one coming.
Karibu tena mtazamaji, unazidi kufuatilia kipindi hiki cha TV47 Matukio hapa studioni nikiwa na wachanganuzi wa masuala ya siasa, masuala ya uongozi, Bwana Michael Agwanda na Omulo Junior, ambao tunazidi kupiga darubini utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza, vile vile tukiangazia ni hatua zipi ambazo tumepiga tangia serikali yenyewe ilipochukua usukani. Na kabla ya mapumziko haya mafupi kulikuwa na swali kuhusiana, maana unajua sasa unapoketi hapa unaketi kwa niaba ya serikali kwa sababu ni mkurugenzi wa ugatuzi UDA. Hivyo basi maswali yanaibuka, na najua hata anapouliza Bwana Agwanda anauliza kwa niaba ya wananchi wengi kuhusiana na mfumo wa bima ya afya SHA ambao ulibadilishwa kutoka NHIF na sasa ni SHA. Je, mfumo huu unafanya kazi kwa watu, kitengo cha watu fulani, halafu kuna wale ambao hawafanyi wanapofika hospitali wanaelezwa kwamba hawawezi kuhudumiwa kwa sababu mfumo huu haufanyi kazi. Je, ni tatizo la kimfumo kwamba SHA wakati mwingine inafeli na wakati mwingine inafanya kazi? Asante sana Adrian. Unajua rafiki yangu Michael Agwanda ni mtaalamu. Unajua lazima anaelewa hii mambo ya bottom up. Wakati tulikuwa tunaongea na wananchi, tulikubaliana kwamba tunataka kusaidia wale wako chini, wale walala hoi, wale tunasema mawamboga na watu wa bodaboda. Na ndiposa hii universal healthcare ukiangalia ile primary objective, lazima tunaanza na hospitali pale chini. Ndio daktari aweze kuweka rekodi yako, ndio kwanza ndio urifaiwe kwenda level 4, level 5. Lakini unajua rafiki yangu Michael ni yule mtu alikuwa amezoea Nairobi Hospital, hizo hospitali kubwa kubwa. Ni level 4. Unasema yeye ni mlala heri. Sasa unajua sasa akiambiwa sasa aanze na chini hawezi kubali. Kwa hivyo sasa unajua ile tatizo ambayo tulikuwa nao ni kwamba ile refund ya hospitals kutoka kwa serikali na tayari imerekebishwa. Kwa hivyo every 2 weeks unapata serikali wanapata hospitali wanapata refunds kutoka kwa serikali na wananchi wanapata huduma vile inatakikana. Kama kuna ile matatizo kidogo kidogo na lakini kuna channels ambayo inatakana sasa wanaweza kureport katika Ministry wa Health Services. Kwa hivyo mali ninaketi mimi naweza sema kwamba tayari kuna improvement na hatujaona shida yote. Ya pili, ndugu yangu Michael ameongea mambo ya exams. Unajua tayari Ministry of Health, Ministry of Education. Not Education but Treasury, walijaribu kusema kwamba walikuwa najaribu kuondoa hiyo pesa ama ile ilikuwa inaitwa subsidy ya mambo ya mtihani, ilikuwa 5.9 billion. Walikuwa najaribu kusema wale ambao wako na uwezo, wale wako na pesa waweze kulipa exams. Lakini serikali bado inge subsidize ile wale ambao walala hoi ama wale hawajiwezi. Lakini wabunge wamejaribu kurudisha, wamesema kwamba hii ita affect ama itazuia watu wengi kwa sababu 2026 tunatarajia wanafunzi 3 ambao watafanya mtihani. Kwa hivyo bunge kupitia ile kamati ya elimu wameweza kurudisha hiyo pesa na wameweza kusema kwamba wameweka bajeti ya milioni 3 inaenda kwa secondary na milioni 2 inaenda kwa JSS na milioni 900,000 inaenda kwa katika hizo kitengo zingine. Kwa hivyo lakini Omulo, swali ni je, unajua tunapozungumzia swala la mitihani, tena mitihani ya kitaifa, ni activity ambayo tunajua kwa mwaka lazima iwepo. Kwa nini basi Treasury ifanye hivyo kuondoa fedha hizi, alafu sasa pia pawe na semi kwamba wale ambao wanajiweza wanaweza wakajilipia ada ya mitihani? Unajua lisemwalo lipo na iwapo halipo lipo njiani. Kwa sasa huenda ikawa kamati ya bunge la kitaifa kuhusu elimu imerejesha, lakini katika maisha ya usoni hili ambalo limezungumziwa sasa hivi huenda likafanyika. Unajua sisi kama serikali tunajua ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunasaidia wanafunzi na wazazi
kuondoa hiyo mzigo ya kulipa karo, na hiyo ndiposa tuliweka hiyo mfumo mpya ya elimu, kwa sababu tulikuwa nataka wale ambao wajiwezi serikali iweze kuwalipia, wale ambao wako na kiwango ya kulipa ama wako na uwezo waweze kujilipia. Lakini unajua wakati treasury imekuja na maono kama hiyo, kwa sababu tuko kwa demokrasia, unajua labda Mbadi amekuja na sababu yake, kwa sababu alikuwa anasema kwamba wale ambao wanaweza jilipia, lakini wale hawawezi serikali itawalipia. Ni swala ambalo tumejaribu na higher learning education, swala la vyuo vikuu kukaja bands band 1 band 2 na haikufanya kazi. Kwa nini sasa tutoe hiyo kutoka higher learning vyuo vikuu tulete hapa chini basic, alafu sasa tena tunakoroga tena zaidi? Unajua ni vile wakati hiyo mfumo ililetwa, unajua wananchi watu hawakuelewa ni mfumo vile inafanya kazi, na ndiposa rais aliweza kurudisha na akaweka kamati ambayo italeta ripoti, itasikiza wananchi. Lakini sasa ile maneno ambayo ilikuwa naleta tatizo ni vile wale ambao walikuwa naingia hizi band 1 band 2 walikuwa napeana information ambayo si ya ukweli. Lakini sasa hiyo ndio ndiposa wakasema kwamba watajaribu kurekebisha. Lakini ile muhimu sana ni kulipa deni ambayo universities kama hizi public universities, unajua kwa sababu hii mfumo yetu ya elimu, private university ndio walikuwa na benefit sana, lakini public university zilikuwa zinakufa. Kwa hivyo serikali ilikuwa inachukua jukumu kuhakikisha kwamba wamelipa deni ili ndiposa hizi universities ziweze kufanya kazi vilivyo. Lakini mimi nataka kurudi kitu kimoja nimeona hapo kulingana na kutokana na utafiti ya private university. Nataka kusema private university imeenda juu kwa sababu ya hali mbaya ya public university. Unanielewa? Na hali mbaya ya public university sio kwa sababu watu hawana watu wenye wako na utafiti inavyowezekana kufanya hayo kazi. Ni kwa sababu ya corruption, ni kwa sababu ya ufisadi. Watu wanalipa pesa, watu wanalipa karo, lakini watu wengine ukiangalia classic example ya Moi University. Moi University haikuenda chini kwa sababu hawakuwa wanafanya kazi nzuri, hawakuwa na student, walikuwa na student. Lakini hiyo pesa ilikuwa inafaa kusaidia Moi University, ilikuwa inachukuliwa na kupeana watu wa siasa ambao wanapiga siasa. Unanielewa? Na hiyo tumepata kama ni evidence. Alafu mara nyingi pia unapata kwamba utafiti pia haifanyiki kwa haya university. Na hiyo utafiti ndio hasa inafanya watu wengi wanakuja pale. Alafu political interference. Watu wa siasa, wanasiasa wanataka kuinterfere na university. Haifai hiyo iwe hivyo. Inafaa committee ambayo inafaa kurun university na kuwa totally independent, lakini wanasiasa wanaingilia pale. Sasa sikiza vile private university wamepata hii. Si wamejua kwamba kama saa hii mfumo ya band yenye wameka hii. Nephew wangu alikuwa anaenda university. Tukaangalia, akienda Nairobi University, atalipa hii band 4. Akilipa hii band 4, tofauti ya Nairobi University na Strathmore ni 60,000. Inamaanisha Strathmore iko tu juu na 60,000 peke yake. Ukienda Strathmore, utachukua mwaka 4 na utamaliza. Ukienda University of Nairobi ama public university na hizo strike, labda mwaka 6. Ukiangalia sasa pesa unayotumia public university pale vis-a-vis ile pesa unatumia kwa private university, utapata kama ni chini kidogo kwa sababu ya strike, kwa sababu ya strike wa wanafunzi, walimu ama wauguzi, na strike wa maprofesa. Unaona vitu kama hizo. Sasa inamaanisha ni system ya education yenye imekuwa mbaya, inafanya sasa private university inaenda juu na public university inarudi chini. Ilhali wako na pesa yenye wanafaa kutumia, lakini wizi ya pesa na hawataki kushikwa kwa sababu wameshikana na wanadawa wa siasa ambao wanawaprotect. Haya, Bwana Umulo, ulikuwa unasema jambo. Nilikuwa naangalia hiyo utafiti, unajua kwa sababu najaribu kuangalia cost of living na mambo ya agriculture. Unajua tuliahidi wa Kenya kwamba tukichukua ushukani tutahakikisha kwamba tumeweka mikakati ambayo itasaidia kurudisha bei ya chakula chini. Na mimi naweza sema mikakati imewekwa ama bado mnaweka? Tayari, si ati bado tunaweka. Bado mnaweka ama sababu tayari? Wametupea 4% na sijui ni 4% out of 10 sijui, lakini kwa sababu hawaja explain. Lakini mimi naweza sema kwamba wakati sisi tulichukua ushukani tulisema kwamba tuta subsidize production.
ambayo tukasema kwamba mambo ya mbolea tukarudisha kutoka 7,500 to 2,500. Tukasajili wakulima milioni 6 ambayo tukaweka kwa system yetu, na tayari wakati tuliingia kwa uongozi tulipata bags ama ile gunia ya mahindi ilikuwa 61 million. Lakini tayari tuko na 85 million bags. Kwa hivyo inaonyesha kwamba wakulima wameweza kufanya maendeleo. Ukiangalia mambo ya tea ama mambo ya chai, tulitoa ile VAT, na ukiangalia mambo ya chai iko na improvement almost 35% katika mambo ya chai, na wakulima sasa wanapata kutoka 37 shillings wanapata 50 shillings. Ukiangalia mambo ya maziwa tayari tumeongeza from 4.1 billion liters of milk to 5.2 vile tulichukua, lakini sasa hii unajua mambo ya maziwa imeongezeka. Ukiangalia ile minimum guarantee price ya maziwa imeenda juu. Kwa hivyo ukiangalia mambo ya edible oil, tuliahidi wa Kenya kwamba tutawasaidia mambo ya sunflower, tumepeana 556 seeds ama mbegu ya sunflower imeenda kwa farmers na wameweza kuweka hiyo mambo ya nini. Kwa hivyo agriculture imeimprove. Tulipata unga ilikuwa 260, sasa hii unga at least iko 100 and something. Kwa hivyo kuna improvement. Unajua improvement, serikali focus sana kwa macroeconomic. Macroeconomic ni ile kuangalia economy ya juu, na hiyo ndio niposa unaona wakati tulipata inflation rate ilikuwa 5.9%, sasa hii tuko na ukiangalia World Bank tuko na inflation rate sasa hii ni 4.1%. Ukiangalia GDP tulipata in 2023 ilikuwa 108 billion US dollars. Sasa hii tuko na 116 billion US dollars. Ukiangalia dola ilikuwa juu 260. Sasa hii dola iko 129. Kwa hivyo economy itaendelea kugrow. Lakini pia ujue deni tulipata 10 trillion. Is it billion trillion Kenya shillings. Lakini hata kama imeongezeka 11 trillion, lakini unajua sisi tulijaribu kuangalia concessional loan, kwa sababu ile serikali iliyopita walikuwa wanachukua commercial loan. Commercial loan ilikuwa na interest ya juu, lakini concessional loan ni ile inatupatia muda refu ya kurudisha. Kwa hivyo hiyo ndio sababu rais amesema hatutashindwa kulipa madeni, kwa sababu ukiangalia tuko na marafiki ambao wanatusaidia kujenga taifa, kujenga mambo ya barabara, kujenga mambo ya housing, kujenga hizi vitu zote, lakini sasa tutakuwa na muda mrefu ya kuwalipa. Haya, naelezwa muda wetu umetupa kisogo. Natamani sana tungekuwa labda na muda zaidi, kwa sababu unapozungumzia kwamba serikali haitashindwa kulipa madeni, swali alilouliza, kwa nini tuna interest sana ya madeni haya ila hali hapa nchini kuna mengi ambao tungeweza kuyashughulikia. Lakini kwa kauli za mwisho nianze nawe Bwana Michael Agwanda, tunapomalizia mjadala huu, labda kauli yako ya mwisho, overview, tunapozungumzia utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza. Tumepata takwimu hizo, na hata leo kutokana na hotuba hizo ambazo tumezisikia pale Rais William Ruto akizungumza, labda mstakabali wa taifa sasa ni upi, the future tunaposonga mbele? Mimi mara nyingi huwa siangalii chenye watu wanafanya. Rafiki yangu anaitwa Dick Weber, alikuwa best man wangu, aliniambia, Michael, sio chenye wanasema, ni chenye wanatenda. Tukitoka kule mkahawa wa Safari Park, alafu tumesema maneno mazuri sana, tukahudumiwa kwa nyimbo na tukafurahia, na hata roho zetu zikaenda juu mpaka hali ile tukifikiria kama kitu imetuangukia tu sasa hivi labda tunaweza enda mbinguni direct. naomba tu kwa hisani yangu na ya hao pia kwamba wawe wahudumie wa Kenya kwa ukweli. Yale waliosema pale ndio vile tutawajudge. Wakisema kwamba tunataka tusameane, inamaanisha hao ndio wako sukani, hao ndio wako mstari wa mbele. Wawaite wale ambao wanafikiria wako mbali sana, wakae pamoja, wanywe chai pamoja, waongee pamoja, nchi yetu iende mbele. Sidhani kama hao watu ambao wako kwa upinzani wako na kiburi sana ambao hawezi kusema kama ni ile genuine discussion for
development ama kuendeza hii nchi yetu iendelee mbele. Sasa kwa wanaweza kusema no, lakini lazima tuwe na open heart kwa sababu na open mind, kwa sababu wakisema no hao pia ni wa Kenya, lazima wasikizwe, na wakisema ni karibu ama wakisema tupate middle ground, wewe chukua hii na mimi nichukue hii na tupate middle ground ili Kenya iendelee mbele, tafadhali tufanye hivyo kwa sababu William Samoei Ruto bado ako na mwaka 2.5 hivi, na tungependelea tu Kenya iendelee mbele, sio kwa individuals lakini watu wa Kenya wote wapate huduma. Naam, asante sana Gwanda. Kwa dakika moja kauli yako ya mwisho Bwana Omula. Andre, mimi nitasema kwamba mimi unajua sisi kama UDA sisi ndio custodian ya manifesto yetu ya Kenya Kwanza. Na tuko na jukumu kuhakikisha kwamba tunaambia Wakenya ni nini tumefanya na nini hatujafanya. Na ndiposa tunashukuru rais sana kwa sababu tuliahidi wa Maomboga tutawajengea soko. Tayari tuko na soko 260 na tayari kuna 21 CID centers, tuko na 19 aggregation parks. Zile itasaidia watu kufanya hii mambo ya value chains. Na mimi pia nashukuru sana rais kwa sababu tuliahidi wa Kenya tutawajengea nyumba. Mimi nilikuwa huko Mukuru, wamama wamefurahi na watu wamefurahi kwa sababu hizo nyumba 1180 watu wamepata tayari. Sasa wametoka pale kwa kitongoji duni, wako na umiliki wa nyumba, na tayari kuna zingine 1450 zile nyumba tunajenga pale Kibra. Hivi karibuni president anaenda kulaunch nyumba zingine Kisumu na Homa Bay. Kwa hivyo sisi wananchi wanaona, hawezi pata nafasi kukuja kwa runinga kusema kwamba ni nini lakini tunawapata kwa ground sasa, kama wanahabari. Tayari tunataka zile vitu zionekane au wenyewe wajiangalilie, waseme kwamba tuliahidiwa hii na imefanyika. Hatutaki kusema tu kwa mdomo, lakini tunataka wananchi wao. Lakini ya mwisho mimi ningeomba kwamba nchi yetu tumeinuka kidemokrasia, na tungependa kwamba wale wanasiasa hata wale upinzani waweze kujumuika pamoja kuleta amani, kuleta uhusiano bora katika nchi yetu, na tuache hii mambo ya vurugu, mambo ya vipindi, vitu ambayo itazua hisia katika nchi yetu ama kuleta bugdha katika nchi yetu. Asante sana Bwana Omulo Junior, ni mkurugenzi wa ugatuzi UDA. Shukran sana Michael Gwanda, ni mtaalamu wa uongozi. Asante sana kwako mtazamaji kwa kufuatilia kipindi kuanzia mwanzo hadi tamati. Shukran za dhati kwa wote waliofanikisha kipindi hiki, wakiwemo waelekezi na wapiga picha hapa studioni, na hata bila kuwasahau maripota wetu ambao wamekuwa kifuatilia hafla nzima ya maombi ya kitaifa tangia saa 12 asubuhi, Mike Kagongo na Apollo Kamau. Mtazamaji, ninaondoka, lakini usiende mbali, salia papo hapo. Chini ya dakika kama 6 hivi nitakuwa ninarejea papa hapa kwa taarifa zetu za saa 7 mchana. Nimekuwa wako Andreen Kilemi. Kwa heri kwa sasa.